Tukisonga mbele, Rais William Ruto amefanya kikao maalum na baraza la mawaziri kuangazia mafuriko yanayoendelea nchini kutokana na mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo tofauti. Mkutano huu unapania kuangazia mikakati ya kuwasaidia wanaoathirika na mafuriko katika maeneo tofauti nchini, huku idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko ikizidi 160. Kufikia sasa zaidi ya watu 91 hawajulikani waliko, huku wengine 102 wakijeruhiwa katika mikasa tofauti ya mafuriko. Familia zaidi ya 190,000 zimeathirika na mafuriko nchini, huku makundi tofauti kama vile Msalaba Mwekundu yakiendelea kutoa msaada kwa Wakenya walioathirika.